Shai kusikia watu wanaomba, shetani, wewe ni nyangao. Hata sijui mahali ya, sijui ni nini huwa unaniuliza. Ni wapi imeandikwa shetani ni nyangao katika Biblia? Ha? Wewe ni mujinga sana. Mimi hata sikutaki. Ha? Unakuta mambo yale unaongea, they don't have scriptural basis. Ha? Ni hasira tu. Na unajifanya huko katika roho. Na ndio unaweza kuwa katika roho, lakini umepungukiwa na neno. Kwa hivyo ni vizuri ujue ya kwamba, roho wa Mungu akiwa juu yako, atatumia upanga wa neno. Praise the name of the living God. Shetani hata kuacha kwa sababu ya matusi makali makali. And that is why you need the Bible cross to you every time. You need the word of God. Siku hizi sioni believers wakibeba Biblia sana. In fact, some people even don't carry their Bible when they are going to church. But a few years back, we carried our Bibles everywhere. Hata tukienda safari, hata ukienda kazini, you could identify a believer with their Bible. But nowadays, sijui ni mambo ya kuwa digital inatufanya wavivu kwa sababu kuna kabibiria ingine ya kasomeki kwa simu. Sasa unasema niko na bibiria. Jina Bwana ipewe sifa. Ni vizuri kukaa na neno la Mungu kila wakati unasoma. Unakubalia utajiri wa neno la Mungu.